Raila Odinga amewasili katika kaunti ya Vihiga leo hii na kupokelewa na viongozi mbalimbali wa eneo la magharibi ya Kenya. Akizungumzia suala la kuondoka kwa chama cha ODM kwenye muungano wa NASA, Raila ametaja kwamba kuondoka kwa ODM na vyama vingine kwenye muungano huo si ishara ya uadui baina ya vyama hivyo. NASA ilifanya kazi yake ni ikakwisha. Lakini sasa ukisikia wengine wanasema wanatoka, hiyo haimaanishi kwamba hatuwezi kuungana tena. Huku akigusia uwezekano wa kuungana tena siku za usoni chini ya muungano mwingine kwa minajili ya uchaguzi mkuu ujao, wadadisi wa kisiasa wakisema kwamba huenda chama cha ODM kitajiunga na muungano wa OKA. Hiyo NASA kazi yake ilikwisha. Lakini huko mbele tutakuja pamoja. Sasa mara hii wengine wameenda OKA. Sisi sasa tunaanza mjadala ya kuleta watu wetu pamoja. Raila ameweka wazi kwamba majadiliano kati ya washikadau wakuu na wanachama wa ODM itaendelezwa ili kutoa uamuzi iwapo chama cha ODM kitajiunga na muungano wa OKA au la. Wiki hii ambayo inakuja, watu wa Nyanza watakuja pamoja kufanya mkutano alafu kupitisha azimio. Raila aliambatana na viongozi mbalimbali akiwemo Wycliffe Oparanya, gavana wa Kakamega, na wabunge Omboko Milemba pamoja na Alfred Agui walioeleza kuunga mkono pendekezo la kushirikiana na vyama vingine kisiasa katika pilkapilka za kujiandaa kwa uchaguzi wa mwaka 2022. Na mimi sina shida ya kukaa pamoja na ndugu zetu na tufanye kazi pamoja. Nasema formula iko tayari, ndugu zako wote wako pamoja kwa One Kenya Alliance. Tunaomba Right Honorable Raila Amolo Odinga uende uwashike mkono. Tunapoenda kwa debe ya president, tunajua